Na kesi ya waathiriwa wa sumu ya madini kutoka kwa kampuni ya kuyeyusha betri katika mtaa wa Owino Uhuru mjini Mombasa inaendelea kupamba moto, huku waathiriwa hao wakifika mahakamani juu ya kupigania fidia ya shilingi bilioni 1.3 waliopewa na mahakama ya mazingira na ardhi miaka mitatu iliyopita. Fatuma Bugu kutoka ukanda wa Pwani sasa anaarifu. Matumaini ya waathiriwa wa sumu ya madini katika mtaa wa Owino Uhuru mjini Mombasa bado yangali hai. Waathiriwa hao sasa wamekata rufaa katika mahakama ya juu dhidi ya uamuzi wa mahakama ya rufaa uliowanyima fidia ya shilingi bilioni 1.3 waliopewa na mahakama ya mazingira na ardhi miaka mitatu iliyopita. Wameshikilia kwamba bado kuna ushahidi wa kutosha kuthibitisha kuwa walipata matatizo ya kiafya kutokana na uchafuzi wa mazingira uliofanyika katika mtaa huo, na hivyo wanastahili kulipwa fidia kwa madhara ya madini waliopata kutoka kwa kampuni ya kuyeyusha betri iliyokuwa ikifanya kazi katika eneo hilo. Mnamo Juni mwaka huu, majaji watatu wa mahakama ya rufaa waliobatilisha uamuzi wa mahakama ya mazingira na ardhi juu ya kuwalipa fidia pia walibatilisha agizo la kulipa shilingi milioni 700 iliyopaswa kukarabati kijiji hicho. Wameituhumu mahakama ya rufaa kwa kutowapa fidia yao na kupendekeza kuwa kuna haja ya kutambuliwa tena kwa waathiriwa wote kabla fidia hiyo kutolewa. Hadi sasa hatima ya kulipwa au kutolipwa kwa fidia ya waathiriwa hao ipo mikononi mwa mahakama ya juu, wakitumai nyote itamulika angaa kupoza makovu na uharibifu waliopata, japo yaliyotendeka kamwe hayawezi kufunikwa katika kaburi la sahau. Fatma Bugu, NTV Mombasa.